Rais Magufuli ndiyo hasa kichwa cha habari cha mazungumzo yetu ya leo. Nataka kumfahamisha, kuwafahamisha Watanzania na watu wengine wanaofuatilia hizi darasa. Mumjue who is Magufuli, who is JPM. Amekuwa ni mtu maarufu katika ulimwengu wa wanasiasa na watawala katika bara la Afrika. Ni rais pekee, labda ni wachache, sijui kama kuna mwingine, akamaliza madaraka kwa muda wote hiyo, hajagusa Ulaya wala Marekani, hajaenda. Hajasafiri nje, yuko hapa hapa. Ameenda Swiss, alienda Swiss wakati wa kikao cha OAU Addis Ababa. Nadhani ndio safari yake ndefu na hizi za juzi alizosafiri. Hajaenda nchi ya Ulaya toka mimi namfuatilia. Sijamuona kutapanda ndege kwenda katika nchi za Ulaya. Huyu mtu anafanya miradi mikubwa sana katika nchi ya Tanzania. Ana invest a lot of money ambayo sio rahisi kwa miaka mitatu ambayo yuko madarakani kuweza kuwa amesha perform project kubwa sana za uchumi kwa kiasi hiki. Kwa hiyo yeye anajitambulisha kama rais wa wanyonge. Lakini anapambana na system kubwa sana ya dunia. Amewezaje kusurvive na kuiweza hii system mpaka hivi sasa yupo na anazidi kusonga mbele? Hii ni siri kubwa ambayo huwezi kuipata kwa mwanasiasa, huwezi kuipata kwa mtu yoyote, especially labda awe ni mtu ambaye anasoma vitabu vya Mungu. Na mtu sahihi kabisa wa kukueleza hili ni mtu ambaye ana roho ya Elia, kwa sababu Yesu Kristo amesema katika Mathayo 17, kweli Elia yu waja kwanza, naye atatengeneza yote. Sasa mimi leo na kazi ya kuwafahamisha tu watu, who is Dr. John Pombe Magufuli? Ni nani huyu mtu? Ndugu zangu, tufahamu kitu kimoja, kwamba dunia hii ya leo ambayo mimi na wewe tunaishi ni dunia inayoongozwa na viumbe wanaoitwa Gogu na Magogu. Gogu na Magogu. Yaani kuna viumbe wameandikwa katika Qur'ani na katika Biblia, wanaitwa Gogu na Magogu. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 18 aya ya 94, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna ya ajuja wa maajuja mufsiduna fil ardhi, hakika juja wa maajuja wanafanya uharibifu katika nchi, katika ardhi. Gogu na Magogu ndani ya Qur'ani kwa Kiarabu wanaitwa ya ajuja wa maajuja. Hawa ni viumbe ambao ni wataalamu kwa kitu kinachoitwa ufisadi katika ardhi. Ufisadi katika ardhi. Na serikali ya Rais Magufuli inapambana na mafisadi. Means kwamba wanapambana na hawa viumbe ambao ni kazi yao ni ufisadi katika dunia hii. Lakini ukisoma katika Biblia, kitabu kile cha Ufunuo cha mwisho kabisa katika Biblia, sura ile ya 20 mstari wa 8, nasema kwamba Biblia sura ya 20, Ufunuo sura ile ya 20 mstari wa 8, nasema kwamba naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambayo hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Kwa hiyo nazungumzia viumbe hawa ambao wanaitwa Gogu na Magogu. Gogu na Magogu ni wanadamu, au ya ajuja wa maajuja ni wanadamu ambao hivi sasa wanatawala dunia. Kwa lugha ya leo ni wanadamu ambao wanaitwa Freemason au Illuminati. Illuminati ni familia 12 ambazo wale watu wote ambao wanaowaabudu wa Illuminati ndio wanaitwa Freemason. Kwa hivyo yoyote ambaye anaishi kwa kufuata, kwa kutumia nguvu za hizi familia 12, Illuminati family, moja anaitwa Rockefeller, wengine wanaitwa Rothschild,
wako familia 12. Hawa jamaa ni kikundi cha watu ndio wanaotawala dunia sasa hizi. Kwa hiyo wale watu wote ambao wanafuata maelekezo na wanaishi kupitia wao, wanatumia nguvu zao kuishi duniani, matajiri, politicians, wana muziki, watu wa starehe, hawa ndio wanaitwa Freemason. Hiki ni kizazi cha shetani katika wanadamu, ambacho kazi ya hiki kizazi, kazi ya hawa wanadamu ni kuhakikisha kwamba shetani kupitia mwanae anayeitwa mpinga Kristo, Masihi Dajjal, anatawala dunia, anatengeneza single government system around the world. Serikali moja dunia nzima ambayo inaitwa New World Order, ambayo wanaitengeneza kutokea Jerusalem. Hawa kazi yao ni kumwaga damu katika wanadamu, kufanya uharibifu wa mazingira, kufanya uharibifu wa utamaduni, kuondoa kabisa watu kumjua Mungu wa pekee aliyeumba mbingu na ardhi. Watu wasijue duniani waliletwa hapa, waliumbwa kwa sababu gani, nani aliwaumba. Hawa kazi ya hiki kizazi ni kuhakikisha kwamba 100% mwanadamu anamwabudu shetani, anaishi kama mnyama hapa bila kufuata vitabu vya Mungu. Hii ni hatari sana. Hawa wanadamu ndio wanaotawala dunia hivi sasa. Wengi wao wako katika wanasiasa, maraisi mbalimbali, wako katika chama hiki, wafanya biashara wakubwa duniani wako katika chama hiki, wanasiasa wako katika chama hiki, wana michezo wako katika chama hiki. Watu wote 95% una watu na fedha nyingi hivi sasa duniani, ni watu ambao ni kizazi ambacho kinachopata nguvu za fedha kutokea katika hiki kizazi kinachoitwa kizazi cha Gogu na Magogu, au Freemason au Illuminati family. Kwa hivyo hawa watu ndio wanao rule the world today. Sisi sote wanadamu duniani tunaishi chini ya utawala wa hawa viumbe wanaitwa Gogu na Magogu, au Freemason au Illuminati family. Sasa hawa watu hawana huruma na mtu mnyonge. Hawana huruma na mtu maskini. Lakini tunamuona Rais Magufuli ameweza kupenetrate na kuweza kudili na hawa watu, mpaka anafanya mambo makubwa na project kubwa sana ambazo zinatumia fedha nyingi sana na ameweza kumudu. Mfano wa project ambazo zinazoendelea hivi sasa Tanzania, iko standard gauge railway, ni fedha nyingi sana ambazo ameinvest pale serikali ya awamu ya tano. Hii Stiglas Rufiji project ambayo ameizindua juzi, barabara zinazojengwa karibia nchi nzima, flyover ziko nyingi, elimu aliyoweka katika fedha alizoweka katika elimu, afya, usafiri wa anga, sasa hizi tuna shirika la ndege hatari kabisa linafanya mambo mazuri kabisa. Masuala ya usafiri wa maji katika maziwa yaliyotuzunguka na baharini. Kwa hiyo naona project zinazoendelea hivi sasa Tanzania, tupata uwanja mpya wa ndege, wa fedha nyingi sana mzuri unaoipamba nchi yetu ya Tanzania kwa wageni. Kwa watu ambao wamesafiri nchi za nje, ulikuwa ukitoka, kwa mfano ukitoka pale Dubai pale airport, unaruka unarudi unakuja Tanzania, unasikitika unapofika airport ya pale nyumbani. Lakini saizi mimi sijapita pale kwa saizi, lakini nikiangalia katika movie, katika video mbalimbali, naona ni very standard na furahi sana. Kwa hivyo hizi fedha amewezaje huyu JPM John Pombe Magufuli kawezaje Quran project katika mazingira ya utawala wa watu ambao hawana huruma na mtu mdogo, hawana huruma na watu wa Mungu, amewezaje kupata hii power? Tunaangalia serikali ya awamu ya 4, serikali ya awamu ya 3, serikali ya awamu ya 2. Mtu mwenye nguvu ni mtu ambaye alikuwa na fedha. Lakini leo fedha sio criteria ya kutesa watu Tanzania. Unaweza kuwa una fedha watu wakakushughulikia vizuri katika nchi ya Tanzania, kitu ambacho hakikuwepo katika nyakati za nyuma.
Sasa wako maraisi katika dunia hii ambao walipita walikuwa na moyo na ujasiri uchamungu kama alionao Rais John Pombe Magufuli, lakini hawakwenda popote. Kwa nini huyu ana survive mpaka sasa hivi? Yuko rais wa Marekani anaitwa John F. Kennedy, miaka ya 61-62, wakati Tanzania inapata uhuru, aliwahi kwenda kumtembelea rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyu mtu alimuua wa Freemason kwa sababu alitaka kuitawala Marekani kinyume na wao wanavyotaka itawale. Wakamwangamiza hawa jamaa Illuminati family. Kuna mtu anaitwa Charles de Gaulle. Vitu vya zamani hivi, alikuwa rais wa Ufaransa. Huyu mtu alitaka kuitawala Ufaransa kinyume na mpango mzima wa New World Order. Jinsi wanavyotengeneza uchumi wa kuweza kuwatawala na kuwafanya wanadamu duniani kuwa watumwa. Mtu anaitwa Charles de Gaulle alikuwa rais wa Ufaransa, alikataa huu mfumo wa uchumi, akataka kubadilisha kwenda na mfumo wa zamani ambao unamfanya mtu maskini kuwa tajiri. Walimwangamiza na yeye Charles, aliondolewa madarakani. Nchi ya Indonesia ni nchi maskini sana, lakini nchi ina rasilimali kubwa sana. Kuna mtu anaitwa Ahmed Sukarno alikuwa rais wa Indonesia, walimwangamiza. Alikuwa na spirit kama alionayo JPM wetu huyu. Kuna mtu anaitwa King Faisal alitawala nchi falme ya Saudi Arabia miaka 1974, aliuawa. King Faisal alipambana na hawa jamaa, lakini wakamtafuta ndugu yake, alikaa Marekani, wakamtreni vizuri, akaenda akampiga risasi ndani ya nyumba ndugu yake akauawa. Kuna mtu anaitwa Saddam Hussein, walitengeneza propaganda nyingi sana juu ya Saddam Hussein, ana silaha za nyuklia, wakamvamia, wakamua, wakamhengo, wakamninginiza. Lakini lile ambalo tuliambiwa katika media kwamba ana silaha, hatukuwahi kuoneshwa silaha, na mpaka sasa hiyo jamaa ishakufa. Kuna mtu anaitwa Mohamed Morsi wa Misri, kafa juzi akiwa, amekufa juzi akiwa gerezani, I think. Mohamed Morsi. Kuna mtu anaitwa Muammar Gaddafi, nchi ya Libya ilikuwa imefika hatua, yaani mtoto akikua tu fedha za mahali ya kuoa unapewa serikalini. Mtoto analipwa mshahara, mtoto mdogo akizaliwa analipwa mshahara. Sasa kuna watu ambao walikuwa wanapenda kuwaona watu wanyonge wanaishi vizuri kama Mungu alivyoweka wanadamu tuishi vizuri hapa duniani. Lakini chiki kundi hiki cha Freemason, Illuminati family, Gogu na Magogu, waliwaangamiza hawa watawala. Swali la msingi, kwa nini JPM mpaka sasa hizi yupo hai? Kwa nini hakuna msukosuko wowote katika serikali ya awamu ya tano? Alicheza jaribu madawa ya kulevya wakatikisa, lakini akasimama. Imekuja masuala ya ushoga wametikisa, lakini watu wamesimama, Tanzania imesimama. Amezuia dhahabu wakati wa makinikia, mpaka leo zipo. Makinikia ni vitu vizito, ni dhahabu za malkia zile, ni dhahabu zile zinamilikiwa, migodi ilikuwa inamilikiwa na hizi 12 families za Illuminati family wanao rule the world. Lakini JPM amewasheki hivi mpaka wamechanganyikiwa, makinikia hajaondoka mpaka leo, na dhahabu haitoki Tanzania. Tanzanite, almasi, saizi si mchezo. Havitoki hivi vitu saivi kama wivyozoea kuchota hapa. Who is this man? John Pombe Magufuli. Hii siri uwezi kuipata isipokuwa ni kwa Nabii Elia. Kunataka ni kueleze who is this man? John Pombe Magufuli. Kibiblia na kwa mujibu wa Qur'an, vitabu ambavyo vimeandikwa kabla mimi na wewe hatujawepo duniani, more than 14 centuries back, karne 14, vipo vitabu hivi vinasomwa na watu duniani. Mwenyezi Mungu ameeleza kila kitu mpaka Masihi Isa mwana wa